nyunera cyane ukikotela miano kilibe inamayo nyuchira daka wohuba miano wa mala shana akawe bakatani wewe unikatajie wewe unasemaje unajitaka ujitaki nikumalize uweze kupinga namna hiyo pumbavu sana wewe mamae utalipa hapo kwa huko kuonekana wewe baba hiyo ndio chombo inapaa hiyo chombo inapaa hii mwanangu hii hapa chuma la wanyabi hili hapa hii mwenye mbagala ngitatu haa hii chenje wa kuitu ndu tuto wa mjini hawa kusema taka sinajua ee mwana dirise vipi ee mwana mwe usika kuwa ya mbwa ee atali ee mwana hiyo kifali kwanza kabisa tupo town Dar es Salaam au sio ee tupo na ndugu yetu wa kuitwa Sele au Mr. Mkopoka yeah. Au mzee wa swimming pool au team pool yeah. Team swimming bwana huyu mheshimiwa yeah. Anahudumia Watanzania wote sema Dar es Salaam wote Watanzania wote iwe Mwanza iwe Dodoma iwe Dar es Salaam iwe Zanzibar iwe Bukoba umeona iwe Arusha pote kwa huduma hii kazi fresh ya, tu kazi ya ndugu yetu hiyo umeelewa ndio kazi moja kubwa lakini pia sio kwamba anapatikana kwa barua pepe huyu bwana anapatikana mitandaoni huko niwatajie namba za simu bwana wewe watajie namba za simu lakini pia kwa wale ambao wanatumia Instagram wakiandika swimming pool TZ inaitwa Belenge au pombeza kuna wanao mimi nilikwambia ndugu yangu ndio huyu mimi ni rafiki yangu jembe langu ile nyabi nyabi huyu ni nyabi sura adimu Tanzania hiyo Tanzania hadi hiyo umeelewa ndugu yangu ndio hii takataka ni rafiki yangu pwepwepwepwe bwana wewe mimi haya nimeyaona na wewe bwana ndio kama unavyoona kila ninapoenda yupo kwa ya kubonyea sasa kunyanyuka ya kubonyea Umeona umeamini kama anacheka anacheka. Anacheka.